njiani. Kumbe hapa njiani. Ina maana wewe uone kama hapo njiani? Nadhani mimi naona basi. Mimi naona anonihusu, yasionihusu sioni. Eneo lote unasema njia wewe huwezi kupita. Sasa nisikilize. Huu mguu nilikuwa nakuja kwako, mguu, mikono, kiwiliwili wote nilikuwa nakuja kwako wako. Unakuja kwangu? Mimi nyumbani kwangu kuna walevi. Umeniona mimi mlevi Wewe mwenye mdomo mchafu. Mbavu wewe. Tuangalie mdomo wako. Wewe wanatumia mdomo kutengeneza hela. Wengine wanatumia hivi, wewe unatumia kuna elimu, muangalie kwanza. Sasa nisikilize kwa makini, wewe mama yake Mazonge. Kwa taarifa yako, nakupa za ndani kabisa ambazo Juma Lokole hana. Mambe kimamba, sijui mambo kimambe hana. Kalima story hana. Hizi ni za ndani kabisa. Nisikilize kwa makini. Mtafute mtoto wako mkubwa. Akuelekeze mtoto wako mdogo yuko wapi, kwa sababu kwa kungwe hayupo. Kwa kungwe hayupo? Una maana gani? Nasema hivi, yule mwali wako kaenda kwa hisia yake anayoipenda. Yaani kaenda kwa umutu. Kapenda umutu. Hataki kufundwa tena, yeye ni umutu. Hivi unavyoniambia vina ukweli kweli Wewe mimi nina utani na wewe? Nina utani na wewe? Lakini mama mwenye mwali ana kitu. Unaona? Atafika mbali. Dadeki. Oh my! Uwe zombi. Haujui ila najua. Hii najua. Sinaona vinavyoenda. Dadeki. So kwamba sipendi kujiposti tatizo simu yangu. Mi sio mbaya hivyo tatizo simu yangu. Simu yangu ina maajabu. Unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikabonga taarabu. Hiyo ndo simu yangu. Oh my! Sasa kipenzi, nimesikia umeolewa. Umeshindwa kunivumilia? Unajua ulipotea muda mrefu sana. Kwa hiyo unataka kuniambia sina nafasi tena? Nafasi ipo. Tena kubwa sana tu. Mwanangu nilikukabidhi wewe. Leo hii unanipa taarifa kuna mtu amemchukua. Una maana gani kuniambia hivyo? Kwambie kungwi. Hizi taarifa unazonipa mimi siwezi kuzielewa kabisa. Kwa sababu wakati nakuletea mtoto wangu, sikutegemea kama utatokea upuuzi kama huu ambao unanipa taarifa hizo sasa hivi hapa. Jamani mama Mazonge. Mimi nilikuwa nimekaa pale na tap. Si unajua tena mambo ya sasa hivi. Mwanao akawa anatokea ndani anaenda chooni. Akaja yule kijana na panga. Sasa mimi ningefanyaje? Ningeonyesha ukungu wangu kwenye panga kweli? Mimi nimeogopa. Yaani
kitu unachonichanganya zaidi ni kwamba unaniambia huyo kijana mwenyewe hata wewe pia umfahamu. Unafikiri mimi unaniweka kwenye wakati gani? Kungwi, kumbuka uchungu wa mwana unauma. Nimembeba mwanangu tumboni miezi 9. Na hizi taarifa ukizifanyia masiala, nitafika mpaka kwa mwenyekiti. Utanipatia mtoto wangu. Jamani shoga yangu, tukae basi tulizungumzie hilo jambo. Tujue mtoto yuko wapi. Nisikilize nikwambie Kungwi. Nimeshapokea mahali za watu. Yule mtoto anatakiwa kwenda kwa mumewe. Siku si nyingi. Leo niende nikawape taarifa. Mtoto amepotea. Unafikiri mimi wanaweza kanielewa kweli? Jamani mama Zonge, si utulie tuliongelee vizuri tujue mtoto kaenda wapi. Tuliongelee ili swala unaliona nimekaa kuongeleka hivi. Yule ni mtoto wangu, kumbuka nimembeba tumboni kwangu miezi 9. Mimi najua Mazonge alipo. Unajua Mazonge alipo? Ndiyo. Ameenda wapi? Yupo kwa Njenje. Njenje amepajiwaje hapa? Mama, Njenje aliniforce nimlete hapa. Ina maana kumbe huyu Njenje akomi Kwa vitu vyote hivi ninavyomfanyia bado hajakoma kumfuatilia binti yangu. Tunapoelekea tutafika pabaya. Kungwi, tutakuja tuliongea hili swala vizuri. Mimi siwezi kulielewa kabisa. Naomba unipeleke huko kwa Njenje. Mwile wasunga nusungu lakini pilipili nkuasha. Ukungwidilo wose unaila kwezi mpula. We yangu. Jambo baba. Jambo vipi, shwari? Shwari tena shwari sana. Sasa mimi kuna mwanamke nataka nimuonyeshe show. Maana yeye anajikuta na waweza wanaume kuliko maelezo. Je, hiyo dawa yenu inafanya kazi vizuri? Sikia kwanza sifa ya hii dawa. Hii dawa ni original kutoka Kongo, inaitwa Mkongo. Okay. Na hii dawa sio dawa tu ya kujaribia majaribio, ni dawa ukipima tu moja ni humo tu. Na hii dawa uliza sifa zake kwa watu wakubwa watakueleza. Kama Patrol Eso ukimuuliza kwa hii dawa atakwambia hii ni dawa ya Kongo, ni original. Ukimuuliza Atanasi Makusu pale Kampala atakwambia dawa hii ni original. Ukienda kwa mtoto Gizo Merci atakwambia hii ni dawa pale Goma inafanya vizuri sana. Bila kumsahau Inosa Barume na masifa zake zote ashakaitumia. Hii dawa inaitwa Mkongo pesa makambo. Kongo punguzeni sifa. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mnauza shilingi ngapi hiyo dawa? Tunauza kwa rangi. Hiyo safari pikicha ndo nini sasa? Ndo nini hapo semaje? Ni kusema kwa raki pesa ndogo sana ya Tanzania. Sina laki mimi. Kama inawezekana twende oh my we zombie ni wape 2000. Tunakupatia kidogo ya 2000. Tunaweza kupatia kidogo ya 2000 unalishebedu unapata raha yako. Mimi nataka kidogo. Kidogo wakati. Let's go. Kwa hiyo hizo dawa zinafanya kazi vizuri. Hii na kazi kipakatu. Ça fait du bien. Sikanga na mutuka kasoka nayo. Ndio beti kidi. Sawa. Sasa nisikilizeni wa Kongo. Mimi mwenzenu nikiwa naumwa. Lazima dawa nitakaogewa na daktari. Nimwambie daktari aanze kunywa yeye, afu na mimi ndo nakunywa. Kazi nafanya. Hii inafanya kazi sana vizuri. Kazi nafanya vizuri. Oh sana bien, kitoko makasoko kama nyatika hapo. Mbada. Très bien. Kitoko.
Kitoko. Karibu. Kitoko. Très très bien. Très très bien. Usiwe na hofu. Haya. Butua huyo? Niambie leo una show gani umeniletea? Maana unanijua mimi mtu wa show. Wakongo. Dawa si inafanya kazi? Nikupatie. Mimi nataka muanze kuitumia nyinyi afu mimi ndo naitumia. Sisi tayari tumeshatumia sisi. Sasa nyinyi ndo mwe majaribio. Ngeni dawa. Sisi tena? Hii ndio yenye dawa. Sasa ili dawa nijue kama ina nguvu mtumie nyinyi wenyewe mwe na test. Twendeni. Sika makambo na wana lisusu. Biso lisuto meka pona To yeli yoyo ndio meka, wewe ndio upime. Le médicament c'est pas pour nous, c'est pour toi. C'est pour kutisha. Na hapa featuring. Unajua kuna nyimbo hizo unakuta nyimbo anaimba Alikiba na Diamond nyimbo moja. Ndio nataka na nyinyi mpige featuring collab. Ni matolala naye. Kubali tulale naye. Ana shida huyu. Huyu anaitwa Kimanumanu, hana shida. Leo umenifurahisha. Yaani katika siku umenifurahisha leo. Yaani umeniletea mtu mbili afu zote za Kikongo. Yaani leo ni shebele tu mundani. Tulia hapo hapa sikilizia milio. Ngoja utakubali. Hana shida. Nasubiri hapa. Yaani tulale naye. Nenda. Wewe unajikuta mwanamke. Sasa hapo Butua Nasubiri. shughuli yangu si unaijua. Wewe nataka nione unavyokomolewa huko. Pole wewe. Toa viatu, ingiza ndani. Leo unakoma leo umepakiwa mkongo utajuta. Wewe unajikuta kimanuke. Uone leo. Tana Kongo wanauza dawa ngingi, shosho. Haina kudevela. Bwana. Nitajua kama kweli maji kama umenikia sumu. Mazonge. Abe. Unapona? Kwanza hivi sasa utaishi hapa na mimi. Sawa. Mimi nina mamlaka gani ya kukupinga mpenzi wangu? Nilijua utakataa. Kwa jinsi ninavyokupenda. Siwezi Njenje. Mazonge, kama umenyonya katika ziwa langu hili, naomba utoke hapo ulipo na turudi nyumbani. Mazonge ni mali yangu. Nyamaza wewe. Naongea na chango langu, siongei na wewe. Mazonge, kati ya mimi na mama yako, nani bora? Kuanzia leo, mimi sina lazi na wewe. Na sihesabii kabisa kama katika tumbo langu nimezaa watoto wawili. Nitahesabia tumbo langu limezaa mtoto mmoja tu. Na ndo huyu dada yako. Mama. Nyamaza! Usiongee chochote. Mama, lakini sio sawa. Nimesema nyamaza. Usiongee chochote nisije nikakuunganisha na yule mjinga mwenzio.
Wafundi wakubwa nyinyi. Mnauza dawa, mnauza nani unga au nani wa unga? Toka. Kwenda. Shenzi kabisa. Shika. Na mchaji kwa. Si huyu ndiye alikuwa anajaribu kwanza. Kama wewe. Mnajifanya eti mkongo. Alikuwa nani? Afu Butua. Tuheshimiane, umesikia? Naomba tuheshimiane. Siku nyingine naomba niletee kazi, sio vijikazi. Asa Kongo wabuza hao. Huyu ndiye alikuwa anapima. Hebu toeni vijana mshenzi vyenu hapa. Hivyo. Dawa ipo ila huyu ndiye anatumia vibaya. Hata nasi Bakusu anaitumiaga na inatumika vizuri. Shika. Taka washenzi wakubwa nyie. Rudi uchafu wako huu. Afu hebu tu wewe. Shemeji, samahani. Yaani kiukweli sijapenda kabisa. Yaani sijapenda kwa hiki ambacho umekifanya kwangu. Kulikuwa na haja gani ya kuleta nyumbani kwako afu kanifukuza haraka kiasi hicho? Baby, lakini si unajua kama naishi na mwanaume au? Kwa hiyo kama unaishi na mume wako, ulikuwa na haja gani ya kuleta nyumbani kwako? Baby, usiseme hivyo, unajisikia vibaya. Si unajua lakini nakupenda eh? Na unipendi bwana. Na. Baby. Si unajua nakupenda kuliko mume wangu. Sina uhakika kama unanipenda sana kiasi hicho kuliko mume. Haya, kama umenikasirikia sasa. Sauti sema Haji mimi nasikupendi. Haji mimi nakupenda. Nakupenda. Nakupenda pia. Kile vipi? Bado utakuja? Kwako. Hata kama sio kwangu. Hata kama tukenda sehemu nyingine. Unaweza kuja? Lakini baby usinigaragaze sana.
siwezi kukufubaza hali kwa bado nakuhitaji. Naomba hiki tulichokianzisha kiwe siri. Shemeji, mimi siri siwezi. Lakini wewe si shemeji yangu. Jamani, kwani wewe ukujua kama mimi ni shemeji yako hadi tukaanzisha hiki ambacho tumekianzisha? Naamu ya kuongea na wewe. Naongea na wewe. We, unajifanya ujisikii, naongea na wewe. Nisikilize binti. Chochote unachokifanya, hiko unachokifanya, kuna siku utafanyiwa kama hiko unachokifanya wewe. Wewe si unamsaliti mumeo? Unadhani watu watujui? Watu tuna D18 alafu katika masomo mawili. We mlevi umetumwa au? Kwamba namsaliti mume wangu muda natanuliwa miguu na ulikuwepo au? Unatukana? Matusi unayaweza? Mimi nasemaga kila siku. Yaani ukitaka matusi na mimi huwezi. Mimi kwangu matusi kama kituo cha daladala na mateja. Jichanganye tu, nitukane. Unasemaje kama namsaliti mume wangu? Una uhakika gani? Nakuuliza una uhakika gani? Mwanaume mzima mbea mnafiki, anakuhusu nini? Mimi na mume wangu wewe anakuhusu nini? Na uliniona wapi lini? Kuna siku utakuja kujua hiko unachokifanya kama ni kosa. Lakini wakati unajua kama ni kosa, ndipo kosa kubwa linatokea, yani kosa kubwa. Ukiniruhusu nikufunde nitakuelekeza. Kwa sababu wewe hujafundwa. Oh my, wewe zombi. Haujui? Umemaliza? Bado. Kitu anacho, yule tatizo lake anavyokitumia. Mimi kama baba. Baba? Usiogope bwana. Mimi shangazi, unajua shangazi ni baba. Nimeweza kuchukua mzigo nimeweka ndani. Kwa nasubiria ndugu wengine waje niweze kuonyesha. Nitakupangia tarehe ya kuleta mahali na tarehe ya harusi. Basi mimi niseme tu kwanza asante, lakini inabidi nirudisha somo rejesho kwa 5. Baada ya hapo tutasubiria majibu mtakotupatia kama ni lini hili jambo letu tatimia. Basi sasa nasubiri, lakini sana kidogo hapa dogo mshenga. Kwani mshenga hujaoa? Nani? Mimi? Mimi nimeoa. Sawa, mimi naelewa, lakini natatano sana mke. Mbona nakuja kuoa? Alafu sasa familia yetu hatujali mke wa kwanza wala mke wa pili wala mke wa tatu. Tunachojua si kuolewa. Au unasemaje, mshenga uogope? Sawa. Na sawa, naona, lakini niseme tu kwamba asante. Nashukuru. Nashukuru. Baki sawa. Umesikia mzee? Naam. Akija hiyo piskali unaoisemea, unaitazama kwanza. Unaiangalia kimahaba. Unaichukua mkono, afu unaibusu mkono. Kishabusu mkono, unamtazama. Alafu unaanza, you know what? Ukianza na neno la Kiingereza kwa mwanamke rahisi sana kumpata kwa sababu anajua na wewe unajua Kiingereza. Kinachokuja baada hapo
ni matokeo. Utaona tu mwenyewe maneno yanamugujika, yanatoka, lakini ukianza tu you know what? Foolish. Kwa hiyo nikishaanza kusema you know what? Anavutika. Yaani ukitoka kwenye nje kipointi ya malaria hiyo autoboy. Wapita humo you know what? Ushambusu hapo mkono. Utaona mwenye maana kuembolea. Anakutazama, unamaliza. Sawa sawa? Sasa mimi nitakachokifanya akifika tatabasamu kidogo, alafu nitamwambia you know what, wewe ni mwanamke mrembo na nini, lakini bwana akiwalisia kweli ni mzuri. Basi mimi nataka nikajifiche kwenye kichaka ikiwa wewe unafanya mambo yako. Nataka nikushuhudie, je, mwanafunzi umeiva? Oh my, uwezo haujui. Mimi ni mpenzi wangu. Tambua naenda kuolewa nikiwa na mimba yako. Lakini nafanya hivi yote kwa ajili ya matokeo ya familia yangu. Usijali Samira. Mimi hapa ndiye nilokuhusu. Natamani ungekuwa na uwezo mkubwa sana. Najua tu tungeweza kulishinda hili. Lakini nalielewa hilo. Nampenda sana mtoto wangu. Kama akiwa wa kiume, utamuita jina la babu yangu. Utamuita Mnola, si ndio? Kama akiwa wa kike, utamuita Lucy. Nampenda sana. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Nakumbuka ule muda nenda rodi kusaka hesabu yako. Mambo mzee kijana. Safi. Niambie. You know what? Wewe ni binti mzuri sana. Mrembo, unavutia kwa kila mwanaume yote mwenye hisia. Siku zote nikiwa nakufuatilia, hakika yani unavoniambia mimi sikutaki. Yani masikio yangu yananiambia nakutaka. Hakika leo umekuja, najisikia faraja sana. Hakika wewe ni mwanamke, unastahili kabisa kuwa na mimi. Nakupenda. Itikia basi. Itikia jamani. Nakupenda pia. Masiala hayo. Wewe zombi. Haujui. Oh my. Wewe mzee, zile pointi ambazo nimekuelekeza muda si mrefu ndio unazitumia kwa huyu kungu ambaye hajafundwa. Huyu anatakiwa afundwe vizuri ndo akapate mwanaume wa kuishi naye. Umbavu. Umenizalilisha, umenitolea madini yangu yote nilokupa. Unatumia kwa huyu. Huyu Mwali Kigego, yeye mwenyewe atakuwa fundwa afu anakaa na wali ndani. Yaani wewe mzee, leo nilikuwa na nia ya kukupa. Lakini kwa kero za huyu mlevi haunipati tena. Hafu wewe. Umefanya nini sasa rafiki yangu? Umenipa mistari mizuri, nimeenda kuisoma ile mistari imeenda sawa. Unakuja unavuruga? Nisikilize mzee. Nisikilize kwa makini mzee. Wewe kweli unatakiwa uwe na demu piskali, lakini sio yule. Yule bado hajafundwa vizuri, anatakiwa afundwe
ndo apate mwanaume. Na laiti ningejua kama ulikuwa unapoteza wakati wangu wa pointi zangu nilizokuwa nakupa wewe, umezitumia kwa yule, nisingekupa wewe. Shangaa sana baadhi ya familia wanaotoa watoto wao wakafundwe na yule mwali Kigego. Yeye mwenyewe mwali anatakuwa afundwe, hapo watu wanampelekea kawafunde watu. Nisikilize rafiki yangu, mimi pale nilikuwa nataka nipite tu. Wewe mzee nao unatakiwa ufundwe. Wewe mwenyewe unatakiwa ufundwe. Kumbe kuna wazee nao wanatakiwa wafundwe. Mimi nina kazi kungu mlevi, natakiwa niwafunde kweli kweli. Oh my, wewe zombi wewe mzee, au jui? Hivi Ajimini, kinachofanya sasa hivi kila napokuhitaji unaambia uko busy ama kesho. Kila napokuhitaji uko busy au kesho. Changamoto ni nini? Mume wangu. Mume wako kafanya nini? Yaani nahisi kabisa sasa hivi mume wangu anajua kama natoka nje ya ndoa. Atakuwa amegundua chochote kuhusu mimi na wewe? Yaani sijajua, lakini kuna mabadiliko nayaona sasa hivi nyumbani. Kwa nahisi kabisa kama anafahamu nina mwanaume. Kuna mtu atakuwa amemwambia mahusiano yetu? Sidhani. Hivi hata kama kwa kijua kweli utaniacha? Naanzaje sasa kwa mfano? Na mimi najiuliza utaanzaje kuzikosa raha hizi ambazo nakupatia? Kumekucha. Disco limeingia Masai. Usikitike kidogo. Za saizi jamani. Saizi zote zipo, uoga wako. Vipi, umeipenda hiyo? Hii nimeipenda. Hii ya kuchukua wake za watu, hii nimeipenda. Samani nilikuwa naulizia hapa hamna duka hapa? Duka? Kuona unaona nini hapa? Mimi naona basi. Mimi mwenzio sioni chochote kile. Ndio maana naulizia duka. Kwa sababu nataka ninunue kinga. Kwa sababu yenu nyinyi wawili hapa. Wewe unaodili na mke wa mtu. Umbavu. Chizi huyu, achana naye, atatupotezea muda. Chizi mwenyewe sinai na deni. Wewe ndo chizi, kati yangu mimi na chizi. Mtu anayetoka na mke wa mtu ndo anakuaga chizi na hana akili. Wewe dada, wewe si nilikutetea wewe? Nimekutoa kwenye janga kubwa, ulikuwa unapigwa na mumeo, umenisahau leo Umenisahau, unatamba kwa kibwana chako cha nje. Umbavu sana. Sasa kaka, umeakanyaga. Wewe umeingia kupwa katika hiki kijiji bila kuuliza wazawa. Na nakwambiaje, kitakacho kukuta watu watakupa 3000. Ukiwa na maana gani? Sijui maana yake, ila wewe utapokea 3000. Hii 3000 wewe utaipata. Sikiliza bwana. Wewe fuata maisha yako, fuata mambo yako. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Pita kushoto, mimi napita zangu kulia. Wewe chizi tu kama machizi wengine. Ajimini, mimi waga sipendagi dharau, unajua. Afu dharau mimi sipendi. Wewe chizi, unajua. Mimi unifanye chochote. Uniwezi kiserikali, uniwezi kijamhuri. Mimi mtoto wa Mama Samia, utaniweza? Koa, ukimaliza wenzao nasema yao. Wewe. Hebu fuata biashara zako. Kaka, mimi hapa nishafika. Mimi nikiona machafu narekebisha, hapa stoki. Hebu subiri. Wewe. Unaweza? Kwani wewe nani ambaye unajua maisha ya watu kuliko maisha yako? Mimi naitwa Butua Maginga.
Wenyewe wananiita kungwi, alafu mbele wanamalizia mlevi. Wewe ndo kungwi mlevi? Yeah. So, wewe utapigana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi mwenye serikali kichizi hivyo hivyo. Wewe kupiga wewe utakuchukua. Wewe. Sasa kujinga atakutoboa tumbo hilo chizi. Na ule wako nisikute hata mbao moja hapo. Unajikuta mwanaume mwenyewe, unajikuta ndo mwanaume sana wewe. Umbavu wewe. Ungekuwa mwanaume usingetembea na mke wa mtu. Na wewe mama wewe, umeakanyaga. Wali mende mboga funza, mumeo lazima ajue. Oh my. Wewe zombi tu. Uwele kaniumiza au. Kaniumiza sema foolish. Kaya kanyaga. Baridi.